Daniel Kariuki, KTN. Tukiwa bado katika swala la wachuuzi, Boniface Mwangi Kariuki, mchuuzi aliyepigwa risasi kwa karibu na afisa wa polisi wakati wa maandamano ya Jumanne jijini Nairobi, anapigania uhai wake katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mwangi mwenye umri wa miaka 22 yuko kwenye chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kufanyiwa upasuaji kwenye ubongo. Mwanahabari wetu Vera Mora alizuru KNH na kuzungumza na familia yake ambayo sasa inalilia haki. Kwenye video iliyosambaa mitandaoni Jumanne, kijana mmoja mchuuzi Nairobi alionekana akipigwa risasi na afisa wa polisi kwa ukaribu, hali iliyowafanya Wakenya wengi kudhani kuwa amefariki kutokana na kishindo cha risasi hiyo iliyomwangusha chini. Ila sasa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta inadhibitisha kuwa yuko kwenye chumba cha wagonjwa mahututi baada ya upasuaji wa saa 2 kutokana na majeraha mabaya kwenye ubongo. During the procedure, an object believed to be a bullet was removed. Kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo, mfupa wa kichwa, alafu pia kukawa na jeraha katika ubongo wake kwa kiasi fulani. Kijana huyu ambaye ametambulika kama Boniface Mwangi Kariuki mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Makadara, Nairobi na mchuuzi jijini, sasa yuko chini ya uangalizi wa madaktari kwa saa 24 kila siku. Na baada ya upasuaji tumeona mabadiliko. Sisemi kwamba ameamka, lakini yuko katika hali ambayo inaridhisha kiasi fulani. Katika hospitali hii ya Kenyatta ambako Boniface anapigania maisha yake, napatana na babake Jona Kariuki ambaye ni mchuuzi pia katika jiji la Nairobi. Nimelala huku, nilikuja jioni kitu saa 4. Kuna mtu alinipigia juu walikuwa wamesema ati amekufa. Mwingine akanipigia nikiwa kwa gari nikienda nyumbani. Kaniambia ameona kwa simu huyo mtu ako huko ICU, ICU alikuwa theater. Sasa akaniambia shuka hiyo gari, kama hujaenda wewe enda huko Kenyatta usiku. Sasa mimi nikakuja huku kitu saa 4. Nimelala huku na bio gojea. Sasa gojea mpaka asubuhi ndio tutakuambia mambo ya huyo kijana. Kariuki amekivumilia kijibaridi na kukesha katika hospitali hii ili kumuona mwanawe akisubiri habari ambazo hazikufika. Hatimaye aliporuhusiwa kumuona, hakumkuta kijana aliyemlea, bali mtu aliyetatizika kupumua kwa msaada wa mashine. Nimemuona ICU. Sasa nimeona ako sawa, lakini siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimekuwa na imani kidogo juu sio vile nilikuwa nafikiria na vile watu walikuwa wamesema. Risasi ilimpata hapa ndio ilimpata. KNH imeeleza kuwa walipokea wagonjwa 16 kwenye wodi ya dharura, 4 kati yao wakifanywa upasuaji kutokana na majeraha ya risasi. Nyumbani kwao Boniface Mwangi, kijiji cha Karirai, eneo la Kangema, kaunti ya Murang'a, mamake Susan Njeri anapokea taarifa za kupigwa risasi kwa Mwangi kwa mshtuko. Niko na watoto wako shule. Sasa ni hiyo kijana tu, sina mambo mengine. Askari asikwe ama atoke kwa kazi. Atauliwa watoto wengi sana. Sasa mnisaidie tafadhali. Sina kijana mwingine, ni huyo tu. Vilevile viongozi wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini walikusanyika katika hospitali ya Kenyatta kulaani ukatili wa polisi, hasa baada ya mwenzao Philip Okech naye kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Jumanne. I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. Yes. No amount of intimidation will intimidate us. Yes. The streets belongs to the people, yes, and will be to the streets until you get out of power. One time. And so we cannot have a police that is trained and dressed to destroy. And I repeat my call that this police force should be disbanded and a new unit set up from the ground.
Idara ya polisi nchini inaendelea kumulikwa kutokana na matukio haya yanayobainisha wazi ukatili wa polisi. Vera Mora. Ni taarifa ya kusikitisha sana. Tunawatakia wote waliojeruhiwa afueni ya haraka. Licha ya idara ya polisi kuthibitisha kukamatwa kwa polisi wawili kufuatia tukio la kupigwa risasi